maku mawothe bita buruki kahora wa kariuki tutire na ihenya I kahora aya jetago tapitha jeri yes wa muthiwe tago frages kenya jui na ekuna ni agithiagire ri ni wagituga ndimutumia wa ndigwa na di giaigwa bagua ya yes na ni di ya tuthuri twene asa nitukanagio ne au hena ki wa kariuki muthenya wa umuthi uraigwa atia ndake na muno ni na diko ma GSM paro na kore ndoimire ndegethe ndaigatirwo ni thina yes na nyenda gutura guko to ni nyara maundu mega wa imani ucio wa gwiciria ungimwira atia a ngai amurathime e bishop uria wiciria muthenya wa umuthi ona ki amurathime muno to ni atutwarite handu haraihu ta muwaririe to ni arakuona akuhetuki akurathime ndakuongerera nyinge no atura we ngwatanira no yaku gutura guko na rora guthaka nawe omura gora gwa ngihinga muthenya mugima no tuko na muthenya Wow. But up no akigwa. Ate wa kariuki ni mundu mukenu. Muru ina bishop. Ehigaga kuria na kunywa iguru rio ndu ucio. Ni wakorwa na Jesu ria ehigagira muthenya mugima. Yes. Wow, thank you very much. Wa kariuki wi karaga ku? Katongora. Ah, ha kianda. Eh, kuria booster, kuria kianda, kwa gativa. Gativa. Thank you mono. Kogo murigo, oya murigo. Oya murigo. Eh, ni aneo ri wega. Thank you for on top when us your dear we now. Ukegonyi? Yes. Wa kariuki arahoya atiriri. Ehe. Kuro igongona ri atengatengerio hanini. Turie. Matha ma gukoma makinye. Adi akagaria nyamu. Riu ri ahuherwo kihoni ni wa imani. Ni ahuherwo kihoni umaga. Ni mwetekira wa imani amuhere kihoni. Ai, akima wa imani eka uria wikaga. Sina wa imani ni kondani ya JCM headquarters. Domereri yakwa ya muthenya wa umuthi kwenda kuga o atumia adigwa ti kwenda medete gukorwo mari atumia adigwa na tondu ngai niwe muthuri wa atumia adigwa ndimwire ithwe ni ithwe ngai witu acagurite tukona njaga ya atumia adigwa tukona ngaragu ya atumia adigwa na mwathani ngai witu ni agutorathima niguo kana tiguo mutikihorera ikaro he asanta sara hoti wa kumuhe kindu o kindu nie no ndimuhe no ni tondu ndire na uhoti ucio nguga ngai witu amurathime na amuonekanire na acemanie na o mundu o mundu na ndithembe na tondu tukuhiriirie thiguku ngai witu aharirie atumia andigwa thiguku ya magegania thank you so much amen ucio. Amen amen ucio ni Priscilla wa imani thank you very much Priscilla wa imani kiheo kia mbere ni wona botop nigioka kogo riu turathi tuthiete eh madini fresh water mekuku na reka ngwire uhora wa mani ati madini fresh ajira atiri ehe atumia ayo the marugamite ha hoguo yes magerere hari oguo tentine ya madini ehe maheo mai fure oguo eh nega tha at least makoro mage na mundu kunyota eh agerere hari oguo aheo mai fure kogo mai me ha na nikwenda itanaria na mundu gwitwo wa gatibaru gamire dancers aria me ha hoguo wa gatibaru yoro gamire dancers ehe ne dancer wa kulipwa mchezo wa town ni mchezo wa town ehe haya tareke tuigwe matana ba mahuru joke ri yes tugukinyetie happiness na waimani ni aheana kiheo we ndo wa ne kugeta kya baba ni robot up ariganeiro eh Neturi na thabari uthie Mombasa na atumia adigwa na atumia adigwa aigana na tondu ni ndingihota makumurihira tigiti ehe mumenye tuhetwa offer ni mundu wetagwo zunguka Africa ati hawena ki hawena ki zunguka ni mushirika witu haha please muke inbox ya Priscilla wa imani na ningumwira turari ha thabari yo besa sigana kuguo ungikorwo hau na we mutumia wa adigwa Nire dene anete tafadhali please muke tuthithe safari ya Mombasa tuthitu tuvere macio mangi mwana nini urenda kuga wagatifa ekire kanyatha wagatifa ekire kanyatha nie ndi matongoretie nie Priscilla wa imani tuthie thiko igire kuria Mombasa na nituhetwo offer jega nezunguka Africa tu asanti sana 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 kupitia zunguka Africa makofi Baya kurani kwa yete. Kiwani? Utana ba kwaria na kete tone guka hari. Yes. Yenda teria na mudo kwa gatifa. Ehe. Pia ya me.
Kurathi kwagirite kurathi ushoke riri yes zunguka Africa we ushoke makinya mere thutha waria na murugamireri wa zunguka Africa o kahora akindire ndeto icio ndirona murugamireri uri okwaria on behalf ya zunguka Africa kwa ushoka huo thutha makinya mere thutha yes boda rekia na wagatiba twire uri waigwo horo waku haya rekia na wagatiba tumenye turathi na una costume ukietara uge na costume asante sana wagatiba horo waku mwega fio Nedirono kenete fio fio muthenya wa muthi. Nikuria. At otrere ogenda kwira bishop wito ati anodwa kuhariria muthenya wa wito wa muthenya wa muthi. Bishop wito muthenya wa muthi ni tondu wa gutenya. Da kwira moto igete na rien. Kawage sesa. Kawautia pray. Bishop guide ole atura igwa ithwe. Turathiete thibitare tukairwa tuthie massage. Ati tuthie therapy. Turaiga tugwete Ma gai bisafu we gai we gai ya mato ya arieng gai ya gotoria gai ya koradima na maudo mada toiga puro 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 we we asa bisa na mado kigoni mado kigoni aha mado tifa togore tia tumia ove yes duga na tele siaka ya na siaka na siaka Nimoda tabisho bani. Nimoda tabisho bani. Nata sia kaena sigana. Ya pere. Ya pere. Ya tatu. Ya kana. Na katano. Yes. Asante sana over to you zunguka Africa. Thank you so much. Thank you so much Samibo Top kuria mweno siogi. Haha doga mite dina murugamiriri munene wa zunguka Africa. Mwenye takuwa akituambia wao ni kina nani na wanafanyanga nini? Ni aje brother? Fiti sana. Kwa majina uambie mtazamaji wetu unaitwa nani? Kwa majina naitwa Madhingu Mavuti. Yes, manager at Zunguka Africa Tours and Travel ama ukipenda Zunguka Africa Safaris. Mnafanyanga nini zunguka? Sisi kazi yetu ni kuzungusha watu. Tunapeleka watu safari, tunawazungusha, mnatembea huko kwa maji, within Kenya, outside Africa, kila mahali tunawazungusha. Je, siku ya leo ni siku ya wajane. Na kama nyinyi kama zunguka Africa, wajane ni wamama ambao mara mingi kule katika society, watu huwa wanawachukulia kwa njia moja ama ile nyingine. Lakini kuwabeba ndogo, nitumie neno kuwabeba ndogo. Nyinyi kama zunguka Africa, mnachukulia wajane vipi? Sisi kama zunguka Afrika tunapenda wajane, tunapenda mayatima, in fact hata tumekuwa tukifanya hizi activities za CSR, tumekuwa kuna watoto ambao pia tumepeleka shule. So tunasema kwa society kuna watu ambao tunafaa tunawashikilia kabisa. Tunafaa sio watu wa kudharauliwa, ni watu wa kupendwa, kwa sababu ni circumstances ndio zimewafikisha mahali wako, sio kupenda kwao. Kwa hivyo tunafaa tunawashika mkono na tunatembea na wao katika kila jambo. Shukran sana. Kupitia mmoja wenyu Priscilla Waimani, nimesikia mkisema mko na offer ya wajane. Hiyo offer wataipata vipi? Labda namba yenu ya simu ama watafikia Waimani vipi? Ningetaka uweze kuelezea pia. Kuna mjane ambaye anatutazama hapa kwa TV, angeweza kufika hapa siku ya leo lakini angetaka kupatana na nyinyi. Maybe namba ya simu, website na kwenye mnapatikana na mnapeleka wajane wapi? Aya. So namba ya simu ni 0797 100 200. 0797 100 200. Kwa yote ambaye anataka kututafuta, mtupigie kwa hiyo namba na tutakusaidia. Kupatikana tuko hapa tu Thika Road, opposite Safari Park, kuna Total Energy ziko hapo. Hapo ndo tunapatikana. Na kwa hizo offers tuko nazo tofauti za kuenda places tofauti. Sana sana tuko na Coast, tuko na Masai Mara. So wakikuja tutawapatia hiyo discount mzuri. Shukran sana. Majina yako tena? Madhingu Mavuti. Madhi? Madhingu. Madhingu Mavuti. Rudia namba, urudie namba mara ya mwisho. 0797 100 200. Shukran sana. Ukiona CEO Mr. Kim mwenyewe umgotee kwa sana. Tunashukuru sana kwa yeye kutushikilia. Thank you so much.